Soko la Karume maarufu kama soko la Mchikichini limeteketea moto usiku wa kuamkia siku ya Jumapili tarehe 16 ya mwezi wa kwanza 2022, huku chanzo cha moto huo kikiwa hakijulikani. Imeelezwa kuwa moto huo umeteketeza sehemu kubwa ya soko lenye wafanyabiashara zaidi ya 3500 ambao moto huo umeanza usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, huku jeshi la zimamoto na uokoaji likijitahidi kuuzima, lakini umefanikiwa kuteketeza sehemu kubwa. Mimi ni Ibrahimu Thomas Ndakidemi. Nimeanza shughuli zangu hapa za biashara ya store ya mizigo ya wafanyabiashara 2015 mpaka jana tukio hili lilipotokea. Jana majira ya saa 7:30 moto ulitokea magharibi mwa soko. Kwa hiyo mimi hatua niliochukua, nilipigia wenzangu ambao hawako hapa, nikawapa taarifa. Basi sisi tuliokuwepo hapa hatuko mmoja au wawili, tuko wengi, ndio tukajaribu jitihada yoyote ya kuzima ule moto ikashindikana. Kwenye mlingia ndani mimi nakaa hapa na rinda store yangu, moto ulitokea pale. Tukaenda yani kutoa msaada, tulishindwa, ndio tukapiga simu faya. Lakini matokeo yake faya walikuja, moto umefika hapa kutoka kule mpaka hapa. Sawa bwana. Itakumbuka kuwa Juni 12 mwaka 2014 soko hilo la Karume liliteketea na kuungua vibaya na moto. Na hili linakuja ikiwa imepita miezi si zaidi ya 7 tangu kuungua kwa soko kuu la biashara la Kariakoo. Mfululizo wa machungu ya wafanyabiashara hawa yameenda sambamba na faraja za viongozi wa mji wa Dar es Salaam kuwatembelea na kuwafariji. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Arasiya Mos Makala amewataka wafanyabiashara wa soko la Karume lililoungua kuwa watulivu, huku akiahidi kuundwa kamati itakayochunguza kujua chanzo cha moto huo. Makala amesema hayo leo Jumapili Januari 16, 2022 alipotembelea eneo hilo na kukagua athari za moto huo. Akiwa kwenye eneo hilo, Makala amesema, "Nawapa pole wafanyabiashara wote kwa ajali hii ya moto. Hatujajua chanzo kwa kuwa yanaelezwa mengi. Wengine wanasema umesababishwa na watu wanaopika maharage usiku ili wakifika asubuhi wakute yameiva. Naomba kuweni watulivu katika kipindi hiki ambacho tunaunda kamati itakayochunguza kujua chanzo," amesema mkuu wa mkoa. "Tutaunda kamati itakayoongozwa na mkuu wa wilaya Ilala kuchunguza kwa siku 14. Kisha tutapokea majibu na kujua cha kufanya. Na wakati wote wa uchunguzi hakuna mfanyabiashara atakayeruhusiwa kuendelea na biashara katika eneo hili. Tutaangalia utaratibu mwingine," amesema. Kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya Ilala Elisa Mugisha amesema taarifa za moto huo walizipata baada ya kupigiwa simu na mtu mmoja. "Na kwa bahati nzuri wakati huo tulikuwa tunatoka Mabibo ambako nako kuna nyumba ilikuwa inaungua moto, na tulifika hapa ndani ya muda mfupi. Tulifika eneo la tukio, lakini moto ulikuwa mkali kutokana na asili ya bidhaa wanazouza hapa, mbao, maturubai na nguo, na vinasambaza moto kwa haraka. Tulijitahidi kuzunguka soko na kuanza kuzima," amesema. Amesema pia vibanda vimeungua kwa 98% na mali zilizokuwemo, na ni wachache waliofanikiwa kuokoa bidhaa zao, hasa walioko pembezoni mwa soko. "Tunachoshukuru Mungu, hakuna madhara kwa binadamu na wala moto haukuvuka kwenda kwenye vyumba vya wananchi, kwa sababu tulikuwa na gari 4, moja kutoka Kinondoni, Ilala, bandari na airport," amesema. Viongozi wakubwa wa nchi waliotuma salamu za pole mpaka sasa hivi ni pamoja na Rais Samia Sulu Hassan na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, ambao wametuma salamu hizo kwa wafanyabiashara hao kutokana na hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa soko hilo.